Kwingineko, ukosefu wa usalama na unywaji wa pombe umekithiri katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Kiambu. Hali hii imemfanya Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kuzuru eneo la Kiambaa na kufanya mkutano na viongozi akiwemo gavana Kimani Wamatangi. Tumesikia mambo ni mengi ambayo yametajwa hapa, na mengine tutashirikiana na serikali ya kaunti, kwa sababu mambo mengine yako katika imaya ya serikali yetu ya kaunti, na mheshimiwa gavana ameniambia yale ambayo yanahusu kaunti amesikia na tatenda kulingana na vile mmemueleza. Kwa hivyo kwa upande wetu national government, sisi ambao tuko hapa kutoka national government, tumesikia kwamba kupitia kwa wananchi na viongozi wenu ya kwamba tunahitaji kuimarisha usalama katika hii sehemu. Na kwa sababu ya hivyo nimesikia yale maombi ambayo yamefanywa, na nataka mheshimiwa Kawanjiku na wale viongozi wengine, gavana, mjue ya kwamba police station ambayo imeombwa mimi nitajenga. Vile vile kumekuwa na request ya gari ya polisi ya hapa, na vile vile mheshimiwa Kawanjiku ukitoka Mombasa next week kuja kwa ofisi nitakupatia gari. Ya tatu, kumekuwa na maombi ya kuongeza idadi ya maafisa wetu wa usalama hapa. Wananchi wameomba na pia viongozi wameomba. Nataka niwahakikishie kwamba tuko na maafisa wa kutosha. Wiki mbili tatu zilizopita mliniona kule Kiganjo tukiwa na mheshimiwa rais na kule Embakasi. So hivyo tumeongeza mwezi uliopita, tumeongeza maofisa ambao ni wa nchi nzima wapya karibu 6,000, wakiwemo maofisa wa polisi wa kawaida, maofisa wa polisi wa administration police na pia GSU. Na saa hii wako likiso kidogo, wataanza kazi in the next 1 month. Kwa hivyo nataka kutangaza ya kwamba from 1st of March, depending on the needs that are here, tutawaongezea maofisa wa polisi ambao watakuja kufanya kazi hapa. Accordingly, I'm directing the county teams through the regional security team to organize a needs assessment, ndio tujue how many officers are required in this area so that we organize to deploy adequate officers from next month who will come and beef up security. Namhuyo ni